Sacred Production Media. Yep, Sacred Production Media. Wasemaje kuhusu hiyo? Eh, oh, ni mimi. Tuwakilishi. Haya basi, asante sana yes. Sacred Ministers, Sacred Production Media inakuwa inayojulikana kama Sacred Ministers Studio inapatikana sehemu za Menyingua pale. Karibu tufanye audio kama hizi, tufanye video tamtam tena zaidi. Kila yes. Studio gani tena? Kuna Gift Media. Gift Media, Gift Media. Yep. Yes. Asante sana. Gift Media, kuna jamaa hapa aliye karibu na mimi hapa. Ah, jamaa anapenda chakula kwa kosa. Kama kwani yeah. Wewe kijana umefanya nini kwa jamaa? Yaani yeye kazi yake ni ku surprise wa Remo na samosa hapa. Abai seno. Abancho babusongo. Aba kena banene aba galina banyerere na bakwanirie mbuya mole. Mbuya mole naende. Bona rende bali mole nchara na ba kuna ndeli mo ndeli mo ndeli mo ndeli mo ndeli mo. Onderimo. Eh, igo. Karibu tubarikiwe kwa pamoja. Yes. Kuna studio nyingine tena. Here we are in a 5-in-1 campaign tour. Yes. Hii ni mission inaitwa I Will Go. I Will Go 5-in-1 campaign tour. Nitaenda. Yep. Hii maneno ya kukaa kanisani kwa Jumamosi. Atu. Tatu. Tae hapo. Tuende tu. Hatujasema tuende kanisa. Lakini tunasema tutatoka nje ya kanisa. Utafika siku ambayo tunafanya sabato tutaingia asubuhi hadi jioni hapo kwa maduka. Kwa maduka tu. Ili tuwafikie wale ambao hataweza kufika pale kanisani. Wabarikiwe pia. Studio nyingine gani? Tuko na studio inaitwa Destny Records. Right. CSG Semetu. Ati Semetu bila. Sisi tunamwakilishi Yuko Amfrey nimemwona kwa mbali. Yuko wapi? Ndugu Amfrey, kama upo hapa jamani. Amfrey Undicho. Ah, anatupunga mkono kutoka pale. Asante sana. Punga mkono. Watu wako na pesa wasongi karibu sana kwa watu. Anasema chukuliwe samosa. Wanakaa huko nyuma. Elisha. Samosa ifike pale kwa mkubwa. Elisha, pia mimi nimeshinda hapa sijana samosa jamani. Pia yake ni kupe. Oh. Kuna studio nyingine tena. Studio nyingine gani? Inaitwa Crown Media. Crown. Tumba. Hai, wasi tuambie. Yes. Hiyo ni studio ambayo iko hewani. Aha. Ingia pale YouTube. Aha. Finya Crown Ministers. Utapata pale vitu zimepangana. Alright. Moja baada ya nyingine. Alright. Zinapendeza sana. Alafu tumebarikiwa kuwa na TV inaitwa Adventist Show TV. Yes. Bila shaka fika pale. DJ Wes. Yeah, ndio mimi hapa. Yes. Kijana yeah, mutanashati kabisa. Kweli kweli. Ah, sasa umeenda wapi tena hapo? Twende kazi tubarikiwe na wimbo. Ah, bila shaka wanaitwa Sacred Ministers. Ah, moja kwa moja. Wakitoka